Namfuata pale mwingine anajiita Mzee Chelu Shabani wa Busondi kule TZ. Thank you very much. Samuel Nyakwar Olweni anasema tuned as usual. Thank you. Yes. Ukajua ni nani atakuja, yuko vipi? Sio kama umemspot. Tunafanya follow up. Bado roho Mungu ananiongelesha. Kweli eh? Lakini baada ya kula naona nitakuwa nishapata jibu. Chukua katika jamii yangu, kwa hivyo we are many in my family. Amen. Na kwa hivyo nimeokoka, na hapa wacha tuambiane ukweli na tusaidiane. Bwana siyo sana kabisa. Pia mimi kuna siku nilikuwa mahali umekaa na nilikuwa na maswali lakini nilikuwa najaribu kucheza kiulimwengu na haikuwak, kwa hivyo ilibidi nicheze kiroho na vitu zika happen. So I think the first question ambayo umeuliza ni kwamba yes, ni nini ndio inahitajika. No. The first thing that you need to put into consideration when you are getting into any relationship. Now, kwanza ni kitu cha muhimu zaidi before uingie katika uhusiano wote, ni vizuri ujikubali. Tuanzie hapo. Bwana asifiwe. Amen. Ujikubali. Ushaona wale mademo hawajai jikubali. Just because mtu fulani ni size fulani na wewe ni size fulani, unaanza kusema I wish ningekuwa kama ningekuwa niko game sana. So muhimu kabisa ni wewe kwanza ujikubali. Ya kwamba wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, and as the Bible says you are wonderfully and beautifully made. Bwana asifiwe sana. Amen. Nikakutana na profesa moja anaitwa Dr. Bill Cart, na nakumbuka nikamuuliza aje, what is the greatest decision yenye mtu anafaa ku make kwa life. Na according to me nilikuwa nafikiria the greatest is the person you're going to marry. Lakini huyu daktari akaniambia hapana, it is not the person you are going to marry. Akaniambia kitu ya muhimu ambacho mtu anafaa kufanya kwanza, even before you think of the person you are going to marry, apart from wewe kujikubali, aliniambia ni kwamba ni lazima wewe mwenyewe uji leave alone kujikubali, but you have to be happy about yourself and feel content, yani usikie umetosheka na jinsi ulivyo. So number two, ndio utake kuingia katika any relationship, ni vizuri uwe umekoma. Na kukoma si miaka, tusaidiane, so ni kweli. Ushoa na mtu kademu kako na miaka kaa 23 lakini kana act kama dema na miaka 35, 40. Kapsa. Yani anakaa very mature. Yes. Ama chali yuko 20 something but he acts so maturely. Sasa ni lazima kwanza musema hivi, you have to mature number one emotionally. Wachana na age is nothing but a number. Najua watu wanachinjiana, unapata mtu anakuambia chali yangu mimi niko 2 years older than my boyfriend, na niliambiana kwetu home nikaleta shida. Alao kasema kingi unajionyaje, hii hata kama ileta shida mimi nayo nayo. Now you have to mature emotionally, kwa sababu mara mingi watu wanafikiria age is everything, but for me you can be 40 but emotionally you're so immature. Nukita kujua watu wale emotionally wanakuanga na tushida, ni tule tutabia tuenye mtu utoto. Umefikisha tu miaka unanuka jasho ya mtu mzima, alafu na tutabia twingine tu mtoto. Unajua you don't think like a grown up. Emotionally unakuwa ni mtu, unakuwa carried away with your feelings, with your emotions that you cannot even control them. Now you have to mature emotionally. Hiyo ni very very important, kwa sababu if you're not mature emotionally, ukieza ambiwa kitu chochote kwa ile relationship unaenda kuingia yenye hairime na
matarajio yako, definitely you will start breaking down na utafeel ni kama in opportunity nimepoteza. So maturity, emotional maturity is very important. Now, hiyo iko accompanied now I umemature pia mentally. Na kumature mentally ni mahali wewe mwenyewe unajua kwamba you already know what you want in life. Unapoenda kutafuta huyu mtu, unajua kuna tofauti ya kwenda kutafuta dem na kwenda kutafuta mke. Ama unaenda unangojea boyfriend na hapo unaenda kutafuta husband. There's a big difference. Nikiwapata example yangu, when I was I'm still a single guy, nikitafuta, mimi sikutafuta girlfriend. Mimi nilikuwa natafuta wife. No wonder, if my wife was here, angewambia, nilipompigia simu mara ya kwanza, kitu ya kwanza nilimuuliza ni, are you married? Imagine, haujai enda na yeye outing, haujai enda na yeye dating, but swali ya kwanza tu nilimuuliza ni, umeolewa? Akaniambia pana, na nikakata simu. So already I have declared my intention. Kumuonesha kwamba mimi nimekoma, najua kenye ninataka. So I'm looking for a wife, not a knife. Unajua kuna possibility ukapata ka knife ukifikiria uko na wife eh? Ama ukapata beast flani ukifikiria umepata husband. So I already knew exactly what I wanted, and that's why I wasn't looking for a girlfriend, because mentally nilikuwa tayari nasikia sijafika mahali niko tayari kwenda kupoteza muda wangu na airtime yangu nikitukiambiana vitu zenye haziko kwa mkahawa. Nataka tusaidiane, wewe ni ukuje na intentions zako na mimi nikuambie kweli, mimi nataka tufikirie vile tunaweza anza boma. So mke wangu nao alisumbuka sana na hiyo swali. So when I met her for now dinner, tukakaa tukiongea na nikamuuliza, akaniuliza, okay, uliniuliza kama nimeolewa na ukahang simu ni nini? Nikamwambia no, you see, I think ile age niko, I'm not looking for a girlfriend, and I'm not looking for someone to date. I'm looking for someone to court. Kuna tofauti ya dating. Unajua dating ina hasara nyingi sana zenye sijui kama utawai lipo kama haita work. Courtship, my friend, ni mahali usha declare. Na mtu anajua kwamba hapa ta wazazi wanajua hapa huyu ndugu ama huyu dada. Kuna venye, kuna mtu yuko very serious na maisha. So I was going for courtship, not dating. Kwa sababu, there is no dating biblically. Haiko, mahali popote kwa Biblia. Ukiona relationships mingi za Biblia, zilikuwa zinaanza na courtship. Kwa sababu courtship ndio level za commitment zinakuanga ziko juu. So when you are getting into any relationship also, you have to ask yourself, are you ready to commit? Amen? Amen. So it's a good question. You ask yourself, am I ready to commit katika hii uhusiano ambayo ninaingia? Kasi, labda before tu usonge mbele hapo, hivyo unajua kuna watu wanajiuliza. So if I'm not supposed to start by dating, niende already kwa koshi, but tutakuwa tunaruka steps hapo hivyo? Aturukangi steps. Now, what to say diane hapa kidogo? Yes. Turudi miaka za nyuma kidogo za wazazi wetu. Wazazi wetu wengi wao, mama zetu, walipewanwa kwa mwanaume mwenye ataka kuwa labda namjua vizuri. So wewe uli kama mimi naweza kuambia kweli, baba yangu na mama yangu sidhani kama kulikuwa na uhusiano mingi. Ni mtu tu aliambia wewe pale kwa ile boma kuna msichana na huyo ndio ni sawa, unafaa kuoa. So unaangalia, you tell your father, and then baba yako anaenda kwa ile boma anaanza uhusiano. Na hata ukiangalia katika historia, even in Israel, msichana alikuwa akishafikisha miaka 12 alikuwa na considered a woman. Na akifika hapo, kama mimi niko na kijana na ni identify msichana kwako, wazazi wangeanza communication direct. But our generation is different, kwa sababu most of our parents are never involved in our relationships, and that's why tunajipata katika dating.
na hizo dating, tukiambiana kweli, kwa dating ni nini unaenda kuuliza pale, unataka kujua. Kwa sababu kama ni ukweli unataka kujua kuhusu huyo mtu, you'll only know 2% of that person. Hata kuambia vitu mingi, hata kuambia zile vitu zenye zitakubamba wewe. Zile vitu za ukweli hawezi kuambia. Kwa sababu wanajua hapa anajaribu ku win your heart. But in courtship it's commitment. Unauliza zile swali zenye unajua na kuuliza swali ambazo tutaziendeleza. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeah, so mimi ukiniuliza naweza sema hivi. Kuna watu they believe in dating, mimi siwezi kata, but you need to ask yourself in dating. Ile percentage unataka kujua huyu mtu, unafikiri utamjua kiasi gani? Most likely 2%. In courtship you get to know somebody 5%. And then marriage will teach you how to walk 95%. Kwa sababu it's a daily discovery. Leo hii nimeishi na mke wangu for 13, almost 14 years, but naweza kuambia I keep discovering new things every other day. Pasi. Why? Pasi. Kumbo na yeye. Pasi. Yeah. So, for me as a man, yes. Mimi naweza jua kama nafuata huyu dem, nataka courtship that will lead to marriage. Yes. Sasa tuzungumzie kwa side ya yule dem, atajuaje kama huyu yuko kwa dating hayuko kwa courtship? Sasa hiyo ni swali mzuri. Unapoenda kumwangalia dem, ama wewe ukiwa jamaa unaenda kutafuta dem fulani, yule msichana of course your conversation na yeye itamsaidia kujua where is this relationship heading. Ushaona wale watu wame date for almost 3-4-5 years na huyo jamaa hajawahi propose. Stop wasting your time. Wachana na yeye. He's not a serious guy. Miaka tatu bado tu anakuambia ngojea. It's important ya kwamba hata wewe unapoenda kuangalia huyu dada, the way you start your conversation, yes, already kama uko mature, I am sure utaanza tu kumwambia story zenye hazita materialize. Unamuonesha kwamba swali gani hiyo yenye haita hii kusaidia. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa, yes. Sawa. But if you believe in dating, sawa. In dating, let me put it this way. If you're a Christian, never ever date in private places. Date na mtu in public places. Number two, kwa hiyo dating yenye unataka kudate na yeye, mwambie hivi, is it possible we start it from our home? Sasa ndio utajua kama mtu ana ona sura basi. Starting from home. Is it possible? Na umesikia hiyo? Acha nikuambie kwa nini. Kwa sababu hata wewe hauko sure na huyo mtu. So wacha kumpotezea wakati. Thank you. Wacha jipatie shughuli zake. So ni kweli? Yes. Yeah. So labda yote mwenye kuna swali, kuna mic itakuwa inazunguka. If you can't talk, unaweza kuandika pia. Tutakuwa napitisha kalamu na karatasi. Because najua kwa dating watu wameumia. Wameumia roho. Na kwa sababu tunawajali, wale ambao watafeel kwamba hawezi kuzungumza, watakupatia kwa kuandika. Wale ambao wataweza, you can just say it. So, pasi before labda tukingojea maswali. Hallelujah. Amen. Nani ako na swali nataka kuuliza mtumishi wa Bwana? Okay. Aya, maswali anze kukuja, maswali anze kukuja. Nashukuru sana kwa kuwa hapa. Ndoto FM. Mimi ni Joseph Juma. Nafurahi sana vile Pastor Sach amefafanua haya mambo ya maisha ya ndoa. Na mimi ningependa tu pengine kama Pastor Sach atanisaidia kueleza hii kitu ya dating na court. Ningependa kuuliza sasa, kama umesema mtu aanze kwa court direct. Ni sawa sasa, kwa hiyo courting ndio dating iwe hapo ndani. Now my principle and this is my principle, so I don't know whether you'll apply it after. Right now I date my wife. Wow. So mnaenda ga date? Umeelewa hiyo? Wow. So saa hii I date her. Saa hii ndo nampeleka hizo places. Wow. Zenye nili saidika ku save tu shilingi.
Sasa, kwa sababu dating dateship nyingi zinakuanga ni try and error. If it doesn't work, I will definitely step aside. Courtship, it's a commitment. And no wonder ukiangalia kwa courtship mingi, parents are normally involved. Sorry to say ya kwamba hii ndio generation ambayo tunafichanga wazazi wetu vitu mingi kwa sababu ya zile blanda walifanya, hawana kitu ya kukuambia wewe mwenyewe. Mimi sijui kama wewe, baba yangu alikuwa polygamist, so hakuna advice angewahi nipatia mabibi juu yeye already alikuwa na bibi watatu na concubine wawili. Sasa utakuja uniambie nini mimi mtu mwenye natafuta mke mmoja? Hana advice ya kunipea. And that's why the moment I identified, the next person I called was my father. Nikamwambia, I have found a woman and I intend to marry her. Hapo ndo sisi tulianzia. So right now I date her. I take her to places ambazo angetaka kwenda, because sasa ndio tuna build sasa hii marriage, kwa sababu marriage is lifetime. Na hapa ndio sasa tunaanza ku apply hiyo principle. So sijuka tumesaidiana. Haya, mwingine, any other question? Nato ameachoka dilemma. Any other question? Hata mimi nimeichukua hiyo. Si hakuna mahali napeleka mtu out wala date wala nini. Eh, mimi nitakukota alafu tutadateana huko mbele. Kwani iko ni quite interesting. Eh, si ndio? Kuweke kabisa. Namba kuna mtu hapa hivi. Wapi? Hapa. Kuna mtu anaongea kiroro, I can feel it. Si huyo. Eh. Eh, praise God. Amen. Mimi vile nimwambia na ito dimenta. Basi mimi swali yenye nilikuwa nayo ni about financial stability. What if you found someone that you love, yet bado feel uko financially stable, but you two, maybe you love each other, but kuna zile vitu zenye zimewa hold back, what can you do about it? Wow. Mnaanza kuchimba ndoa yangu, acha niwasaidie. When I started courting my wife, alikuwa na earn 3 times of what I used to get. Okay, and I want to be very frank. Nilikuwa nina earn, because I was still a student and she was working. So nilikuwa napatiwanga, I think 5,000 or 7,000 every month. Now yeye, hizo siku, she used to earn over 40,000. Now financially, I wasn't stable. Lakini kwa sababu nilipata dada ambaye alikuwa hatafuti boyfriend na alikuwa anatafuta mume, anytime ningetaka kwenda kwao kumtembelea Thika, mahali alikuwa anaishi na mimi nilikuwa niko Nairobi, na labda sina fare, kunatumiwa, na kuambia ukweli alikuwa ananiambia hivi, wewe njoo tafuta tu mahali utapata ya kukuja. Hiyo siku sijui kama tukonga na my M-Pesa, I can't remember, but I remember she used to give me money. Kwa sababu alikuwa anajua ile kidogo nilikuwa nayo, ilikuwa ni ya shule. I was a student. Nilikuwa kwa Bible school. So sikuwa na mapato. Na hata baada ya sisi kuoana, she still was earning, in fact more. Na ndio mimi tu nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hivyo nilikuwa napatiwa kale ka pesa ka kuambia hii ni transport. But I behaved like a man. You didn't how? Get the fare. Mimi, sasa mnajua nikishaoa mambo ni tofauti. Yes. So after 2-1 na yeye, so what I used to do, after nime earn my salary, first things first, I would pay all the expenses za nyumba. Because it is my responsibility as a man. Then zile gaps zimebakia za kushugulikiwa, yeye ange deal nazo, because pesa yake sasa after 2-1 si yake, ni yetu. Vitu zina change. Amen. So, sasa. Now, if you are not financially stable, I would encourage you, usiwai miss an opportunity of a lifetime because of finances. Wanaume wengi
wanaanzanga kuwa na ile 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 self esteem ya, you know, I don't have what it takes to take this girl for dinner, for lunch, for movie, for, because I'm not financially stable. Number one, relationship is not about finances. My friend, if I tell you things hapa mtashanga, sikiza. When I was marrying my wife, nilikuwa hata sina nyumba, my friend. I was being accommodated by friends. On our wedding day, everything that a house needs, kitanda, TV, fridge, microwave, kila kitu yenye nyumba inataka, nilipata siku hiyo. Mungu ni mwaminifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So I was not limited because of finances. Na mara mingi usiwaiangalia. You see, commitment is honesty. Unamzungumzia yule mtu ambaye uko serious naye. Let her or him know your financial status. And don't ever feel ashamed kumwambia, by the way, I cannot afford this. One day nilipeleka mke wangu kwa kibanda kukula. Baada kutoka kwa hiyo kibanda, nilipatiwa maoni inji ya mlango ya kibanda. Akaniambia, and we are caught in, akaniambia, usiwai nipeleka kwa kibanda siku ingine. Na hiyo ni Nairobi. Unasikia? Na hapo tunafanya nini? Tunakot. Ukweli kama we ni mwanaume mwenye nyuu unangalia, oh. So wewe ni wa high classes, eh? Na mimi ni wa hapa. Situachania hapa. No, that was not the case. Unajua linaambia nini? We would rather go to a hotel and share the cost. Na hata kama hatuna, we will just buy one soda and share. Mpaka tumalize. My friend, hiyo ni wife material. Hiyo si knife. Munaweza. Pasi, mimi naomba tu ombi moja. Yes. Unaona hawa dada wako hapa? Yeah. Ile roho ambayo iko ndani ya mke wako, tafadhali naomba weiache tu hapa. Waingiwe na hiyo pia. Amen. Okay. Hawa mnasemaje? Hey. Kwa nayo? Ah, nayo. Wengine nimeona facial expressions hapo ni kama mnaumia. Salome ushatuma fare. Wasiumie, wasiumie. Alafu finally, yes. This is what I'm saying about finances. Now, mahali nilianzia si mahali niko siku ya leo. Amen. So kama angeniacha because of finances. Yes. Now today, my wife, she's not working. I'm the one working and I'm the one providing. Mm-hmm. Bwana asifiwe sana. Amen. So sometimes your finance inaweza kuwa ni test in a relationship. Amen. I know of a girl mwenye alisema hivi, I want, aliambia boyfriend yake, I need a man who can buy me a house and a car. Akaacha huyu kijana mwenye mimi nilikuwa na mdisciple tukiwa kanisani Nairobi. Later she got married to a guy who alimnunulia nyumba, utawala, na akampa gari. But guess what? Sema mpango wa kando. Mpango wa kando. So ulikuwa unataka nyumba na gari? Mm. Chukua. So huyu jamaa yako, husband, mwenye alikupatiza vitu zote, ako na wengine wenye amewekea mavibanda huko nje. Now seriously, is that what you want? No. In marriage? No. No. So marriage is not about shillings and cents. Of course they're important, but that is not the main thing. Okay. So labda pasi tu ni ku cut short kidogo. Naona tuko na mgeni. And to be proper, tukiweza kwenda kumjua ni nani. So, Pastor Danmont, kindly introduce yourself and karibu sana. Tunachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. We are allowed to use both languages. Yes. Praise the Lord. Amen. My name is Pastor Danmont, all the way from Diani, South Coast. Karibu, I'm born sana. Again. I love Jesus for saving me. Amen. I'm from a church called Free Pentecost Church, and I do a lot of school evangelism, and I'm here. I'm a married man to one wife, female. We are blessed with two daughters. The firstborn is 7 years, the other one is 4 years, and we thank God. Amen. I'm happy to be here. Amen. Third time at Lulu, yes. First time this particular event, the Angel. God bless you for coming. Thank you for the invitation. Karibu sana. Okay, so tukiendelea. Do you have more questions? Ama nirudi katika swali. Okay, questions. Kuna maswali bado? Maswali? Ni kama usifungie nje. Ya, ni kama yatakuja. Oh.
Pastor, I would like to ask a very sensitive question concerning finances. Okay. There's this breed of men who... Thank you. Yes, who are not financially stable. Yes, it's yes. a certain breed because it's not all of them. Uh-huh. So the guy is not financially stable. Uh-huh. The wife is financially very much stable. Yes. But this guy is so egocentric such that he cannot allow the wife to take care of the bills. He's not able to, and at the same time, he doesn't want the wife to take care of the bills. So how do you handle such? I think that's an issue of pride. And honestly speaking, if you're courting, or if it is if you're dating this guy, definitely he wants to prove a point that he is not what you think he is. As much as financially you're stable and he is not, then of course he doesn't want anybody to take his position as a man. Remember, God created men to be the heads, and so he feels nobody should ever take that place. Now, because of the ego that men normally have when it comes to finances, where they feel that I need to be the one who provides, I need to be the one who takes care of the bills. Now, how we've been able to work it out with my wife is that nobody has their own finances. What we have in terms of when it comes to accounting or whatever things we have in our accounts, it is not hers or mine, it is ours. So that is how now. And now I'm saying this because we already married. But in courtship or in dating, it is different. Because most men, they can never go and share a story with another fellow man and say, guess who bought me dinner today? My girlfriend. Guess who took me to this movie? My girlfriend. Wanaume atamuza, wewe ni mwanaume na gani mwenye unafanywa kila kitu na mwanamke? Now, that's why sometimes men, we are never honest to ourselves. Remember when I started, I said this, you have to accept yourself. And that's why pride for me is when you think that you don't need anybody to assist you. Now, today, I can proudly say that this woman who earned 3-4 times more than what I used to get, today, she is not working, yes. But everything I have, in fact, she has all my PIN, ya simu, ya kad zongu zote za account zote iko nazo. She knows every single cent yangu mali iko. And it has IJY ni intimidate kufeel that now I've allowed or given her all the liberty or the freedom to take care of my finances. That is not the case. Because the Bible says two shall become one. And so right now, what I have is hers and what she has is mine. I know finances is one of the most sensitive things when it comes to any relationship. Even in marriage today, finances ndio imekuwa one of the things that imeleta watu wakabreak kwa ndoa. Why? Because we are never honest. We are never faithful when it comes to finances. Can you imagine if you're a man, even a million, and unaichukua naambia mke wako nenda uweke kwa account yako. Wanaume wachache wanaweza fanya vitu kama hizo, sio kweli? Yeah. Now, but if the knowledge, the wisdom of God that two shall become one, if it was to be applied, then I think there has to be a lot of honesty and trust. Now, for a man that has an issue of ego, that for me I call it pride. So one of the things that we need to deal with is the pride that this man is suffering from. But also, you need also to be wise enough, if you're courting or dating this person, to help them understand you're not trying to take their position. You're just trying to assist. Because the Bible says that a woman will always become a helper. So what you're basically trying to do with what God has given you is to help. So this man also has to understand the same from that angle. Finances. Because what will be driving you is what you already have. You have something that is of advantage over this other person. So usiwahi tumia you against this other person. And I think utakuwa umesaidika. Thank you. So yes. Submission doesn't start when you're married. Uh-huh. It starts even when you're courting.
It Amen. Starts right from your kwenu nyumbani. There is a man. Your father is a man. Yes. So submission starts right there. You learn submission kutoka huko. By the time unakuja kukaa na huyu mtu, ni kitu ulishazoea. Usiseme na submit nishaingia kwake, my friend. Uta submit na mateke na mangumi. So anza kujifunza vitu zingine mapema. Men, your position will never change. Whether financially you are stable or not. The Bible says a man is the head. Have you ever asked yourself? The Bible says a man shall live. It doesn't say a woman shall live. No, it says a man shall live. So men, your position remains intact. Whether financially you are stable, whether you are learned or not learned, it will never change the principles of God. You're the head. Thank you, Pastor. Either way. Okay, so we'll be going for a short break. Alafu tutakuwa tunaenda hewani. So tukirudi mjio mtakuwa hewani live. And maswali zingine ambazo mtakuwa mko nazo bado tutakuwa tunazipokea. Na tukirudi tutakuwa tunaangalia the next thing sasa. Tumeangalia dating, how you should be prepared before going to for that relationship and all that. But sasa when you're in that dating, kuna vitu pia unafaa kuangalia, because you understand there are things you prepare a blind eye zinakuja kukumiza pale mbele. So maybe ni vipi tunaweza kwenda kudeal nazo, and maybe hizo maflag zinapokuwa zinajionyesha, does it mean we just walk out, or there are things that we can do to rectify things na bado tusimame. So sasa hivi kama vipi itakuwa inaanza life.